Naitwa Raymond Steven Mwangwala, mkuu wa wilaya ya Rombo. Tanzania leo ndio inaingia dimbani. Na dimba la leo tunaenda kucheza na mtu ambaye ameingia mpaka nusu fainali ya kombe la dunia mwaka 2022. Lakini kwa sasa tangu tumeanza kuangalia hii michezo, yani ni tofauti kabisa na tunavyofikiria. Zile timu zenye majina makubwa hazifanyi chochote, hazina maajabu. Na kumekuwa na mapinduzi makubwa sana ya michezo kwa sasa hivi ambayo yamepelekea kwamba hata timu ya kawaida unaona inaifunga timu kubwa, ina draw na timu kubwa. Tumeona vitu vya ajabu. Naiona Taifa Stars ambayo imejengwa, ina hamasa, ina morali kutoka kwa mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa na nia njema ya kuleta picha nzuri katika nchi yetu. Sisi Afcon kama Tanzania hatujaenda kushiriki, tumekwenda kushindana. Na ninawapa karata hii Taifa Stars, wanakwenda kushinda. Amini usiamini, kwa sababu sisi hatuangalii jina. Tunajenga morali kwa wachezaji wetu kuangalia ni kwamba tunakwenda kushindana. Mimi naamini tunakwenda kushinda. Naamini leo tunaleta maajabu katika dunia. Naamini dunia leo kama ile Afcon ndio inaanza leo kuweza kuangalia Morocco na Tanzania. Hawa vijana wetu wanahitaji kuuzika kwenye mataifa mbalimbali, wanahitaji waonekane, wanahitaji kufanya nini. Kwa hiyo leo ni jihadi. Nenda uwe na Taifa Stars anaondoka na ushindi. Na tutakuwa tuna mwanzo mzuri. Na leo ndio Afcon inaanza kwa Tanzania kuingia ndani ya uwanja. Asanteni sana wa Tanzania, tuwaombee. Kwa majina yanatoka Kiska Ibrahim, mkazi wa mji mkuu mkoa wa Kilimanjaro. Mimi tathmini yangu kuelekea mchezo wa kwanza wa Afcon kati ya Taifa Stars na Morocco. Imani yangu naona kwamba Taifa Stars inakwenda kushinda kutokana kwamba timu imekaa kambini kwa muda mrefu na pia wachezaji wameshazoeana na ubora wa mabeki, mfano Mwanieto na Baba, na washambuliaji mahiri kama Bwana Samata na Kibudenis. Na maombi yangu kwa Watanzania ni kusababisha timu yetu kushinda. Hivyo niombe Watanzania wote tuzidi kuiombea timu yetu ipate ushindi mnono. Majina anaitwa Albert Michael, mfanyabiashara mkuu stendi. Na timu yetu ya Taifa Stars leo tuna uhakika ushindi mkubwa. Kwa leo lazima tumpige mtu goli mbili bila. Kwa safu ya ulinzi iko vizuri ikiongozwa na beki wetu Dhidi Bakari Mnondo Mwaneto. Ukiangalia pale kuna mpinzani wetu, kuna Kibu Dennis yuko pale mbele katika kushambulia, kuna Msuva. Kwa hiyo tuna uhakika na mechi ya leo kwa maoni yangu hayo.